Mambo ni gani? Aisee, mambo vipi? Wewe ndio CRO mwaka wa 3 finalist. Unaitwa nani vile? Imani Ambangile Kabarika Mwakalezi. Aisee, kwenye interview zangu pamoja na masiara wengine wamesema kwamba kuna babarao iko kule juu. Yaani sisi hapa tupo lakini kuna babarao. Sasa wewe ulianza kuwa siara mwaka gani? Ilikuwa ni mwaka 2023 wakati tunaanza first year. Sawa. Sasa kitu gani ambacho kilikuvutia wewe ukaja kuwa siara kwa vijana hawa? Mpaka leo unamaliza na kwa ushindi mkubwa, ma t-shirt haya kama unavyoyaona, watu tumependeza, tumeshine. Kitu gani ambacho kilikuvutia hapa ukaamua kuongoza tu? Asante ndugu mwandishi wa habari, lakini ukweli ni kwamba siku ya kwanza kabisa wakati tunaanza kusoma ile mwaka wa kwanza mwaka 2023 ikatokea lecturer wa kwanza kabisa yule, kama sikosei jina nakumbuka, Mwakalonge, alikuwa ni lecturer wa ICT. Basi akatwambia kwamba inabidi watu wajitolee mbele kuja kwa masiara, lakini mimi nikawa point watu wangu kama wawili, nikamwambia nyie mnendeni, lakini wao wakarudi kwangu mimi na kuniambia brother, sisi tunakuona wewe unafaa kabisa, kwa hiyo basi sisi wewe ndo tunataka uwe siara wetu. Mimi mara kwanza nilikataa, lakini kwa baadaye nikakuta wananiambia kaka, muda unaenda, wewe vigezo vyote unavyo, ni kaka yetu. Wakataja mpaka muonekano, phenotype is good, you dress well. Nikasema basi haina shida. Ikanibidi sasa, nikaona kama wameniona ninatosha kufanya hili jambo, ninaweza nikaona mimi kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe watu wameshaona. Muda mwingine Biblia pengine wameona kwa rohoni au basi mimi nikaamua, nikasema basi hamna shida, I'm ready for that. Ikapelekea sasa mimi kwenda kujivolunteer na baadaye kuwa siara wa waliokuwa first year mwaka 2023 na sasa 2026 third year we are the finalists. By the way, kwa kifupi tu ni changamoto gani ambazo kubwa ambazo mkutana nazo kipindi unaongoza tu? Changamoto zipo, lakini changamoto moja hapo kubwa ni issue ya muda. Ukweli ni kwamba usiara unahitaji uwe na muda mwingi sana, yani wa kufanya. Kiufupi naweza kusema muda ni mfupi katika mambo yako ya kawaida. Badala yake usiara unaweza kawa unatumia mpaka 60% mpaka 70% ya muda wako, ambapo muda mwingine kama mnakumbuka kulikuwa na zile klasi presentation, muda mwingine swali linaachwa pale, inabidi siara utafute watu wa kwenda kupresent kwa ajili ya kuwakilisha darasa. Lakini mbali na hapo tena kuna muda nyie mnakwenda, wenzangu wanachuo kawaida wao wanakwenda nyumbani, lakini mimi ninabakia pale. Lecturer ameniita, kozi ya mtu haijatimia, naitwa mnaenda kukamilisha hivi na hivi, mtu fulani. I think you saw several times natuma namba za watu kwenye group lile la matangazo, naambiwaje, unakuta nimepata taarifa kutoka kwa lecturer, anaambia sasa sikiliza, naomba nitafutie hawa watu. Unakuta mimi tena naanza kumtafuta mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo issue ya muda sasa, muda wote ule ninakuwa ninadili na mambo ya chuo zaidi badala hata ya mambo yangu binafsi. Kwa hiyo ni issue moja hapo, lakini kwa kuwa pia nilikuwa nimeshakwisha kujitolea and I was ready since the first day, nikasema basi ni sehemu ya my duties and my responsibility, na ndio maana niliweza kutimiza kitu. By the way, tumalizie kwa vitu viwili. Mimi hapa nitawakilisha wananchi wa na wewe utajiwakilisha kama wewe. Taje jambo moja tu ambalo huwezi kulisahau, na mimi nitakwambia jambo gani ambalo na wengi wanasema hawezi kulisahau kwa siara. Tukianza na wewe kama siara kwa kipindi cha miaka 3, jambo gani ambalo wewe huwezi kulisahau kwamba bwana ni hata ukiniamsha saa 10 usiku, japo siwezi kulisahau kwa kweli, hata ipiti miaka 10 huwezi kulisahau? Jambo gani? Mambo yapo mengi. Sasa hapo unaweza ukazungumzia labda upande wa mambo yale yaliyo nichochea zaidi kufanya, au mambo mengine kama ilivyo kwa binadamu, labda mambo yale yani jambo ambalo wewe huwezi kulisahau ilikukuta kwa sababu ulikuwa ni siara. Jambo lililowahi kunikuta nikiwa siara ni pale ambapo narudi tena kwenye ile issue ya muda, pamoja na kwamba muda mwingine hata rasilimali pesa zangu binafsi zilikuwa zinatumika kwa ajili ya wanaehe. Baadhi ya watu waliokuwa na present kazi walikuwa naona several times, kuna muda ninatoa pesa yangu mwenyewe ninakwenda kufanya kazi za familia ambazo alama anapata kila mmoja hiyo. Lakini issue nyingine ni ya muda. Of course nikirudia pale kwenye muda sintasahau, huwa ilikuwa inatokea baadhi ya muda mimi ninaingia kwenye testi
sijasoma vizuri, si sawa na wenzangu, ni kwa ajili tu muda mwingi niliutumia kufanya kazi ya uongozi wa class representative au CR. By the way, kitu ambacho nimekuambia kwamba wewe kwa upande wako ndio hivyo, lakini kwa upande wana nijaribu kuuliza baadhi ya watu wakakwambia bwana, si kitu ambacho tuwezi kukisahau sisi. Tulikuwa kwenye venue inaitwa CH, mwalimu akamsimamisha Bwana Imani Mwakalesi hapa, akasema kwamba huyu kijana amekuja kuombea Max, nani kinganga kweli kweli, na sio lecture tu ambaye Dr. Roba amesema kwamba jamani kinganga kwenye swala kwa Max, lakini pia kuna lecture wengine pia walishaje kusema kwamba jamani anang'ang'ania sana Max, anapambania sana watu. Na mwalimu pale bwana aliuliza kitu kimoja, aliuliza kwamba umeoa? Sasa mbele akadamnasi lazo pale, I don't know kama shemeji yupo au hayupo. Alafu umeuliza pale umeoa? Ulipojibu kwamba hapana, hata dasa sema lile good. What do you think about it? That was good, lakini swali aliloniuliza mwalimu ni kwa ajili, ilikuwa ni swali lililoulizwa darasani. Lakini sio kwamba kwa ajili ya kukupa kitonga kama kwa sababu kazi yako imekuwa njema sana. Mwanamke yupo. Mwanamke yupo, shemeji yako kwa ufupi. Kimenuka bwana, kimenuka ndio kwanza tunamaliza. Sasa siara wenu ndio huyu hapa na watu wake ndio kama unavyoona. Tutakutana tena na chao.